Una nini mtani? Mume wangu. Hivi ninavyoona, naona huyu mwenetu. Amekuwa mkubwa. Tuweza muozesha sasa. Ni kweli. Pia mimi namuona ashakuwa. Itabidi tumtafutie bwana tumuozeshe. Angalau tupate mjukuu wa kurithi mali ya mfalme. Eti mama, mimi bado mdogo mwenyewe. Mwanamke mwenyewe mdogo huyu bado hajafika. Naona hali ya hatari. Hali ya hatari? Ndiyo. Hali ya hatari kule mbele. Tararara. Mwana niko mganga. Tararara. Mwana wakulo na kanga. Uzuri wako hauna mfanowe Mwandiro. Hebu nitazame. Kitu gani ninachokosa katika milki yangu? Isipokuwa wewe tu. Tena ajue. Hapa naona hali ya mapenzi. Tumepitwa. Kaniona kibaka eti nina kasoro. Kama minyota sina.